Karibu tena nazidi kuangalia tu kutazama taarifa hizi za kete leo weekend tuelekee Eldoret. Maandalizi ya kufanya mji wa Eldoret kuwa jiji kuu la tano baada ya Nakuru yamefikia kilele, huku Rais William Ruto akitarajiwa kuimarisha mchakato huo na kuupandisha hadhi ya mji wa Eldoret. Wakazi wa kaunti ya Wasingishu wana matarajio makuu. Elvis Kosgei na maelezo zaidi. Mchakato wa kuutawaza mji wa Eldoret kuwa jiji la tano baada ya Nairobi, Mombasa, Kisumu na Nakuru ulianza mwaka 2018. Na endapo itadhinishwa na Rais William Ruto, basi itaacha historia kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. In fact, it should have been the second city in Kenya. Walifanya makosa wakakimbia Mombasa na Kisumu na Nakuru, wangekuja kwetu, but nonetheless this is our time. That we have the 50th city under the 50th president, and I will be the second governor, and we want to thank God for that. It's expectation, big expectation. We believe our business will grow big and better, we'll get more clients, and even we'll go outside, we'll be able even to be known outside beyond Eldoret and beyond the country. Thank you. Pita zetu katika baadhi ya mikahawa mjini Eldoret utagundua kwamba wengi wameshabikia fla hiyo ya kipekee, mathalan hoteli hii ya Mwangaza mjini Eldoret. Town ya Eldoret itakuwa promoted, itakuwa city, na sisi kama wakaaji wa Eldoret tunafurahia hasa services za town hii. Nafikiri itakuwa improved, na pia tunataka kukaribisha nyinyi kwa mahali pa Mamguli hapa Mwangaza. Mwangaza ni hoteli ambayo ilianzishwa hivi majuzi. Vile vile ni chakula safi na ni safi kwa mwili. Ni pali pasuri sana. So kwa hivyo hata wageni tunatarajia siku hiyo ya tarehe 8 vile tuna launch Eldoret iwe big city, tunatarajia wageni. Itakumbukwa kuwa mnamo mwaka 2021 Rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta alifanya Nakuru kuwa jiji la nne. Sekta hospitali pia inajipigia upato katika kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa. So we are looking at two exciting things. One of them is the TB vaccine, which will serve to reduce the burden of TB in our region, and the second one is the injectable antiretroviral medication, and these are drugs to treat HIV and AIDS, and they'll make the drug burden or the pill burden reduce, because now we'll be able to have an injection given every 2 months, and in future we are looking at doing more research into injectable medication. It's a very good opportunity for both us as businesses and Eldoret as a town. Inasubiriwa na wengi kwa hamu kuu. Elvis Kosgei, KT News, katika county ya Singishu.